Naina bunyo, bunyo. Hey, nyo naeng kaba. Jaribu na amefanya. Bwana, bwana viongozi wetu. Bwana amukutetea mtu wetu. Bwana amukutetea. Bwana, bwana tunataka haki yetu hapa Bureti. Na haki yetu. Na kama kuna kitu kingine wenye wanapangwa hii kiti iende bali bengine, tunakataa. Viongozi Hillary, mimi ni mkaaji wa hapa Bureti. Na Kericho County. Tumekuja hapa kama wakaaji wote wa Kericho County ili tupe serikali malalamishi yetu kuhusu maneno ya Stella. Stella Soi ambaye aliteuliwa na rais akuwe waziri wa chenda, maneno ya wamama na wale wengine wote ametupiliwa nje na wabunge. Tulisikia jana Kimani Ijungwa akisema ametupilia nje, ametupilia nje Stella ati kwa sababu Stella alishindwa kujibu maswali. Tunataka kuuliza Kimani
ni chungwa. Kama Stella alishindwa kujibu maswali, Phyllis Kandie alishindwa kujibu maswali lakini alifanya kazi mzuri. Malonza alishindwa kujibu maswali lakini alifanya kazi mzuri katika serikali ya Uhuru. Kwa nini Stella wetu wa Kericho County wa hapa Bureti ametupiliwa mbali eti kwa sababu hakujibu swali moja? Tunataka kwamba hawa wabunge ya kwamba sisi kama wanaji wa Kericho, sisi kama watu wa Bureti, hatutakubali wametolewa Florence Bore tukavumilia. Sasa mmetoa Stella Zoe, hatutavumilia. Tunataka kumuomba rais ya kwamba kama aliona Bureti wanastahili wapate wasiri, lazima tupewe wasiri katika Kericho County. Bureti katika Kericho County, Bureti walipiga kura mingi sana kwa rais William Ruto. Tunaomba rais arudishe sisi kiti ya waziri hapa Bureti. Mimi ni mkaaji wa Bureti. Yes. So sit. Yes. Ya pili, I'm appealing to the president sincerely. Yes. On behalf of this congregation, ya kwamba we voted 200%. Yes. And because we voted you, we also have our child of our own. Bona fide of Bureti. Yes. Na ni Kericho County. Huyu Stella amefanya kazi. Alifanya kazi mzuri, tafadhali rudisha yeye. Achafanya makosa yoyote, na kama kuna mtu mwenye anataka kutoa yeye, tutakuja ishindwe na tutakuja kufuata yeye. Sisi sote tunasema Stella should come back. Stella must come back. Asante James Mogoliot, ni mkaaji wa Litein. Huyu Stella ni mtoto yetu. Ametuliza na tumemuliza, amekuwa sasa amepata uongozi, angekuja kutusaidia sisi wenye tuko chini sasa hapa hivi, atupeleke juu vile William alisema. Sasa president alitupea kweli, akasema huyu anafaa aongoze watu ya Bureti. Na sasa nini imefanyika mpaka amtoe? Isemekane yeye hana masomo, na yeye amesoma mtoto yetu huyu, na ni wengi wako hapo hawakusoma, lakini huyu mtoto yetu mmemuonea Aaron Cheriot. Tunakuomba kitoe yote uturudishe mtoto yetu ikiti yenye alipewa na William. Na wewe William ni president wetu, ujue ya kwamba tulikuweka hiyo kiti. Na wewe tusaidie sasa, mtoto yetu umemweka nyuma. Unaitwa Judith Chemtai. Stella ni mtoto wetu ya nyumbani, tulisoma na yeye. Na alipowekwa kwa akue CS, tulifurahi kweli kweli. Yes. Lakini mashangao ni hii. Tunashangaa ati ametolewa nje. Na Stella angekuja kutusaidia kama sisi wa mama, alikuwa anajua shida ya maji, vile hatuna maji Litein. Na Stella angekuja kutuandikia vijana wale hawana kazi. Tulikuwa tumefurahi kabisa, lakini ni mashangao, ni malio sababu ati ametupiwa mbali. Tunalia na tunaomba serikali arudishe Stella wakitaka amani. Amen.